waangazie maisha ya mwanadamu na mwananchi wa Kenya kikamilifu, bila kujali wametoka wapi ama wamepiga kura kwa mrengo gani, kwa sababu serikali iliyo kwa sasa ni serikali ya kitaifa na serikali ya taifa la Kenya. Kwa hivyo kila minister na kila ministry tunatarajia watoe huduma sawa kwa Wakenya wote kila mahali. Zaidi ya kaunti 20 inakumbwa na janga la njaa, na bado hatujaona mvua ambayo inaweza kuleta matumaini katika maeneo yale. Kwa hivyo tunaendelea kutoa mwito kwa serikali, sisi kanisa, na watu binafsi na mashirika, na wafanyabiashara, tuungane pamoja, tuonyeshe mkono katika idara ya agriculture na saa idara pia ya ufugaji, waweze kuangazia namna ya kupanga inji, tuweze kuwa na strategic reserves ya chakula ya kutosha, ili ukame ikija tusianze kuhangaika wakati imefika. Lazima tuanze kuwa na strategic reserves ya chakula ya nafaka, tuwe pia na mpangilio bora kwa wasalishaji wa mifugo.